Kwa jina naitwa Dr. Selemani Mtenjela, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Leo tulikuwa tunafanya kikao cha kamati ya afya ya msingi ya wilaya ambayo ni PHC, na lengo kubwa ilikuwa kuwapitisha wajumbe na wananchi kwa ujumla juu ya zoezi linalofuata la utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto chini ya miaka 5 awamu ya 4. Tuliwaeleza na kuwaelekeza nini tunachohitaji kufanya, na tulizungumzia hasa umuhimu wa chanjo hii. Zoezi lenyewe litafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4, na kwa halmashauri yetu hii ni awamu ya 3, lakini kwa maeneo mengine ya Tanzania hii ni awamu ya 4. Chanjo hii ni muhimu, ni kwa ajili ya kuzuia ugonjwa hatari wa polio. Kama tunavyoelewa watu wote, ugonjwa huu hautibiki kwa dawa moja kwa moja, na njia pekee ni kuhakikisha watu hawapati ugonjwa kwa kuwapatia chanjo ya matone kwa ajili ya kuwakinga na ugonjwa wa polio. Tunatoa kwa umri chini ya miaka 5, kwa sababu umri huu ni umri muhimu sana katika ukuaji. Na watoto wengi wakipata polio kwenye umri huu, either wanaweza kupata madhara ya muda mrefu kama vile kilema, au wakati mwingine hata kupoteza maisha. Kwa hivyo ni muhimu sana tukawakinga watoto wetu. Lakini pia tunatoa chanjo kwa awamu ya 3 kama nilivyosema, lakini kwa maeneo mengine itakuwa ni awamu ya 4 kwa watoto wetu. Watu wanaweza kujiuliza kwa nini tunarudia. Kwanza, chanjo hii ni salama. Hata kama ukawa umepewa mara ngapi, haina madhara katika mwili wako zaidi ya kukuongezea kinga zaidi na kuweza kujikinga na ugonjwa huu hatari wa polio. Lakini eneo la pili, tunatoa chanjo kuhakikisha ufanisi zaidi. Hakuna mtoto tutakaye mkosa, lakini pia jinsi utakavyokuwa unapokea chanjo dozi zaidi, angalau mara 4, itakuwezesha kuwa na kinga ya muda mrefu. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wote, wale pamoja na walezi kwa ujumla na wazazi, kuhakikisha watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 wanakuja kwenye maeneo ambayo tumeyatenga kwenye vituo vyetu vya afya na maeneo mengine, kuja kupata chanjo ya matone kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa hatari wa polio. Zoezi hili litaendeshwa kama nilivyozungumza, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 4 mwezi wa 12. Kwa hiyo wote bila kukosa lazima tuwapatie haki, na ni haki ya msingi kwa mtoto, kwa sababu mtoto ambaye hakupata chanjo ya polio, kwanza ni hatari kwa maisha yake, lakini pia anaweza kuwa hatari kwa watoto wengine. Kwa hivyo wazazi tunawahimiza. Lakini chanjo hii ni salama, haina mashaka, na ufanisi wake ni mkubwa. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa maili wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Afya na wadau ambao wamekuwa ni sehemu ya kufanikisha zoezi la upatikanaji wa chanjo ya matone ya polio. Ndugu zangu, tarehe 17 mwezi Februari 2022, nchi jirani ya Malawi ilitoa taarifa ya mgonjwa wa polio. Mgonjwa huyu alipatikana katika mji mkuu wa Malawi, huko Lilongwe. Kutokana na mwingiliano wa wananchi baina ya Tanzania na Malawi, pamoja na tathmini iliyofanywa na wataalamu wetu wa Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO, nchi yetu ilionekana ni miongoni mwa nchi zilizo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa polio, na endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa, basi ugonjwa huu utasumbua na utakuwa mkubwa sana. Ndugu wajumbe, wilaya yetu imepokea jumla ya dozi 1048 za chanjo ya matone ya polio, ambazo tayari tumeshazisambaza kwenye vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya. Na kampeni hii imelenga kuwafikia watoto 44,787 wenye umri chini ya miaka 5, kwani hawa ndio watoto tuliowachanja kwa awamu iliyopita, ambao tulifanikiwa kuchanja kwa 106%. Ndugu zangu, huu ni mwendelezo wa chanjo ya matone ya polio ambao tumeshatoa kwa awamu 2 na sasa ni awamu ya 3. Wito wangu kwenu, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 5 anapata chanjo hii ili kuepuka madhara ya ugonjwa wa polio. Nitoe rai kwa wazazi au walezi wote kuwapeleka watoto wao wote chini ya miaka 5 kwenye vituo vya huduma za afya na maeneo yote yatakayokuwa yametengwa kwa ajili ya huduma hii. Ndugu zangu, Longido haijawahi kufeli kwenye kazi zake. Na kwenye mazoezi yote tumekuwa tunafanikiwa. Mimi nimekuwa hapa hii wiki ya pili sasa.
tunaendelea na uviko, tunaendelea na chanjo nyingine kwa ajili ya saratani ya shingo ya kizazi, ambao nadhani wengi wenu pia mna taarifa ya zoezi hili linaloendelea kwa mashuleni. Tunapita mashuleni na watoto wetu wanapata chanjo na kupewa kadi. Yote hayo tunayafanya kwa kuboresha afya za ngazi zote, kuanzia watoto mpaka watu wazima, kwa sababu mtoto yule tunamtegemea akitoka shuleni kesho na kesho kutwa atakuwa balozi wa sehemu nyingine, anaitangaza Longido, lakini tunatamani pia awe na afya njema.